Majina yangu ni Wahome, Jambo Kenya, na ninashukuru Mungu kwa sababu tangia 2017 nimekuwa mtumishi MCA wa Kiamaina Ward ambayo iko Bahati sub-county na Kuru City sasa. Na ninashukuru wakazi kwa sababu walinipatia kura zao, Mungu akanipatia kibali chake, na nimehudumu pamoja na hao, nimewaletea maendeleo ambayo mengi tuliahidi kwa manifesto yetu pale wakati tulipokuwa tukitembea katika rinsi za Kiamaina tukiwaomba watupatie kibarua, na bila shaka hawawezi regret, wana Kiamaina wanaweza shukuru. Pande ya barabara, hata kuna wakati tumelima barabara zote, mingi za barabara za Kiamaina kwa sababu ya ile maji ya mlima huko imekuwa ikiharibiwa na maji ya overflow ama ile ya drainage runoff, na tuliona ndio hizo barabara zikuwe sustainable, tukaanza kutengeneza miundo msingi ya drainage system, kuweka maji, kuweka mawe stone pitching na kuweka culverts. Most of those projects ziko halfway kwa sababu tuliziita phase 1 kama vile tuliweza kupata allocation ya resources ya county kila mwaka. Na nikitaja barabara chache, kuna sauti ya mwananchi kuteremka chini Stomaka, kuteremka chini Posho, kuteremka chini Kiorogora, kuteremka chini huko na Kuruakas. Na most of those roads nimerobi tena walidi nimeweka pesa ili kutamatisha huo mradi kwa phase 2 ambayo itafikisha maji mpaka huko chini Kiangai. Na by grace of God pia rais wetu aliweza kupitia pale tukamkumbusha ile barabara ya kutoka Kiti Mawanga kwenda Tumsifu kwenda Moronyo mpaka Dondoe. Kwa hiyo saa hizi Tama King is ongoing. Pia barabara ya Heshima, yani itafungua Heshima Estate, tuliweza kuongea na governor, nikafanya robbing as we are talking, contractor is on site anafanya tamaki ya Heshima. Kwa hivyo most of the roads Kiamaina zimekuwa passable, zimekuwa sustainable, na kwa sababu barabara zimekuwa affected na tear and wear, bado tumekuwa on toes tukifanya mara mingi now and then. Tukienda kwa upande wa maji, hapo ndio tumekuwa na score sana, kwa sababu watu wa Kiamaina especially upande wa juu hawajakuwa na maji for the last 40 years. Wengi walikuwa wakitoka huko mlimani juu na mapunda na migongo na mitungi na wengine vibuyu wakikujia maji huko Kagoto na wengine mbali na kununua maji na matabuza. Lakini nilipoingia tuli initiate mradi wa kupeleka maji huko juu, tumefanya double pumping, tumefanya pipe laying, na tumeweka water points, na tumeweka pia pump houses. As we are talking, we have already done a solarization of the project, maji iko karibu na watu, na kwa pesa bado tumeweka pesa ya kuongeza mifereji kila boma tuweke maji, watu kunywe maji kwa boma na waoge na shawa. Zaidi ya hayo bado Nakuru imekuwa siti, hata upande wa chini tumewashughulikia huko na St. Peter iliyoko Getuamba Nairobi area, tumefanya solarization, tumepeleka litawa water project huko Rulie, na pia through the governor tumefanya robin Rulie secondary, tumechimbiwa mabwawa 4 na tukawekewa 18 meter high mast ndio tuhakikishe kuna sustainable water supply kwa watu wote wa Kiamaina, especially za lawa Kiamaina. Tukienda kwa upande wa Mlikamwizi, tumeweka over 70 security lights. Kwa hivyo tumeimarisha security ya Kiamaina, na tumeweka kulipokuwa na giza sasa kuna nuru. Tukienda kwa upande wa masoko, Mawanga Market tumetengeneza shade. Tumetengeneza Heshima Market shades, tukaikoroga chini na tukaweka mpaka vio vya sasa contractor hapo on site. Nuru bini ambayo tumefanya kwa Nayasco. Already tumepurchase shamba ya kununulia watu wa Mairi 6 Kiradhimu Wholesale Market pale chini karibu na penye palikuwa kaburi. Tukienda kwa upande wa vijana, tumewatengenezea stadium ambayo inaitwa Kiradhimu Stadium. Isipokuwa ni vile Kenya Power wamechelewa kuleta connection ya stima, waweke hiyo Mlikamwizi on na tuweke wifi. Bado tuna hizo ambazo tumeona ni za muhimu, na tukawekea modern washroom na water point. Contractor anakuja on site anytime kufanya perimeter wall, na pia tunaelekeza hapo ili tufanye social hall, watu wetu wapata pahali pa kukutana. Pia tukienda upande wa kupeana basari, tumekuwa very free, very fair, tuli devolve basaries, tumekuwa tukipelekea watu forms za basaries mashinani, wakishajaza tunawaambia warudishe ofisi ili wanafanyiwa collections na karani wetu wa ofisi. Na kwa hivyo tumekuwa kwa njia ya usawa tukifanya ugawaji wa basari. Tumeshirikiana na hao mambo ya social health. Pahali pakiwa na msiba, pahali pakiwa na sherehe ya uzoni, pahali pakiwa na sherehe ya harusi na nini, wamekuwa wakiniona. In fact, nilinunua tent
na ambazo nimekuwa nikidistribute, tukiwa tukiishi pamoja, tukionana mara mingi, kwa sababu tusipoonana na hao tutajua, bila shaka tutajua shida za watu wa Kiamaina. Nikitamatisha niseme hivi kwa watu wa Kiamaina, ninawashukuru kwa hiyo nafasi ambayo mmenipatia, mmeniongeza tajriba, na bila shaka saa hizi ile weredi niko nao ya kuwaongoza si kama nikitangulia. Kumekuwa na ile mtindo ya kusema Kiamaina tunapatia kiongozi miaka 5, tunaweka mwingine na yeye aende ya kule, na sisi wenyewe tunabaki nyuma. Raundi hii ni vyema turudishe, na ninaomba kwa kunyanyekea nirejeshwe kwa kibarua. Nimewaonyesha ninaweza, saa hizi niko na hiyo experience ambayo tunahitaji. Nikirejea tu hivi hakuna pahali pa kutupa muda, ni kuendelea kuwafanyia kazi hizo kazi ambazo tumefanya half half. Sasa ni continued ama more ama enhancement, na ili wanakiamaina waweze kufurahia. Chama ni Jubilee, sikuona haja ya kubadilisha, na ni kwa sababu hata ukibadilisha sana uongozi ni ule ule, na chama haifanyii watu kazi, ni kiongozi anafanyia watu kazi. Mimi nina imani mtanirejeshea kibarua, na ni by faith. Season 2 inakuja, tuendelee kuboresha Kiamaina pamoja. I salute you Kiamaina people. We give glory to God. Thank you.